mzima. Haya, swali lako limefika, swali nzuri. Mheshimiwa na Rashid, kazi kwenu. Pesa nyingi zatumika na tunasema hakuna pesa, inakuwaje? Naam, mheshimiwa, karibu tena Justice Kinyua Mungo, naibu gavana wa gatuzi la Embu, uweze kujibu tu baadhi ya maswali ambayo wasikilizaji wetu wameajibu, na ukiamaliza tukipata nafasi tutakwenda raundi nyingine. Asante sana. Wacha niseme kwanza, hii sherehe ni sherehe ya kitaifa. Ni sherehe ambayo imekuwa inafanyika kila mwaka. Ni vile sasa imbrendi ilikuwa inafanyika Nairobi, siku hizi imeanza kwenda katika counties. Na wacha tuseme kisire kama hiyo huja na gharama zake, kwa sababu ni ya kimataifa, ni ya kitaifa, lazima ifanyike kulingana na kisheria. Jambo la pili, wacha niseme wakulima, huyo mwisho mbeungama nyo ya wakulima inaitwa extension services. Na serikali pia, na mali tumefika saa hii, wameanza kwenda mpango mpya hasa katika kaunti yangu, ambao tumeanza kuelimisha technical extension officers katika kilimo, ambao wataenda katika ground waanze kuelimisha wakulima zile mbegu ambao wanaanza kulima kulingana na msimu fulani, na pia kuelimisha watu kuhusiana na ile pattern ya weather vile iko. Kwa hivyo acha niseme hiyo ni maneno tunaangalia, na pia ningependa pia katika national mali tuko hata marinduri yako pia ofisi yake ya CS agriculture, lazima wako na mpango kama hiyo. Kama vile unajua kuna kitu kilikuwa inaitwa extension, hiyo kitu ni kama ilikuja ikaisha mara moja. Ikawa sana watu wanafanya ile elimu ya juu, and then graduate level, university level. Lakini technical hapo walikuwa wanatembea kwa mashamba, ikawa imeisha. Kwa hivyo kitu inarudi katika kaunti yetu kupitia TOT, watu waelimishwe na waelimishwe watu wengine. Jambo lingine, kuna mtu amesema maneno ya maji. Maneno ya maji, na I think kwetu nimezungumza nikasema kwetu kaunti mzima kila mtu amepata maji safi ya kunywa na pia na maji ya kulima. Kwa hivyo tumejipanga vizuri. Embu nimesema kuna nyanda mbili, ya juu na chini. Pande ya juu kuna maji, lakini pande ya chini kukame kidogo. Sisi attention yetu ile kubwa sahi kwa nyanda za chini. Ndio lazima ndugu zetu ambao wako pande mbele angalau waweze kupata maji. Kwa hivyo hiyo maswali ameuliza ni maswali mazuri, lakini sana. Ni ukweli uchumi yake, uchumi kwa hali mbaya sana. Lakini tutasema kwa sababu uchumi kwa hali mbaya, hatutafanya sherehe ambayo tunasherekea kila mwaka na pia sherehe za kihistoria.